Kwa hivyo nyinyi ndio mliua bibi yangu ndio mchukue mtoto. Mkisema ati ni wa government. Bibi yangu si mimi ndio nilikuwa nimezaa hiyo mtoto na hiyo bibi yangu. Sasa mnasema ni wa government namna gani? Si nilikwambia uachane na hiyo watu. Si nilikwambia watakuua. Si nilikwambia watakuua. Sasa sikuoneswa, sikuambiwa bibi yako amekufa, sikuambiwa chochote. Mimi nikafuatilia mpaka nikamkuta mahali alikuwa amefunikwa na chuka. Sasa kufuatilia namna hiyo kuuliza daktari, kwani kumeenda namna gani? Kwani mmefanya nini? Daktari wakaniambia, wewe mzee usituletee makelele. Usituletee makelele. Wewe fuata shida yako kwenye imetoka. When James Mwangi Maina took his wife to the hospital to give birth, he didn't know that this happy moment will turn tragic. My name is Anya Thira, and we've come all the way to Kahawa to hear his story. Sasa. Mambo. Oh, mzuri sana. Mko salama? Niko salama pia. Asanteni sana kwa kutukaribisha nyumbani. Mimi naitwa James Maina Mwangi. Kwa jina ya matiba ni ile nimepatiwa huku katika area hii ya Kahawa West na Kahawa. Kwa saa hii ile kazi nafanya nastabika sana sababu nipata potea. Hii nikienda nipate ka barua kidogo, hiyo ndio sasa nafanya. Yoyote mimi nitapatiwa hata kama ni ya mjengo. Lakini kazi saa hii sina. Kazi iliharibiwa wakati bibi yangu alienda hospitali Thika kujifungua mtoto. Bibi yangu hakukuwa mgonjwa hata homa kama hii niko naye saa hii. Hakukuwa hata kidogo, hakukuwa. Alikuwa anaenda kujifungua mtoto wangapi? Alikuwa anaenda kujifungua mtoto ya pili. Na hakukuwa mgonjwa hata kidogo. Sasa hiyo ndio ile kitu ilinisagaza sana. Nikajiuliza kwa nini? Kwani mtu anaweza kuenda kwa hospitali kubwa ya serikali aende apate kifo kutoka kwa hospitali na ameenda kujifungua mtoto. Kwenda hospitali ya Thika akaenda akaambiwa ati daktari haja kuja. Na sasa kulingana na vile kulikuwa na watu wengi, wakasema ati wanagoja daktari akuje. Huyu daktari mkubwa ndio John Mwangi. Kugoja daktari wa hospitali ya Thika level 5 akuje, siku hiyo hakupatikana. Walilala kwa bench. Wakalala siku 2, siku 3. Sasa wakati mimi nilikuwa nampigia simu, kulikuwa na shida ya network huko Thika level 5. Kulikuwa na shida ya network. Sasa nikaamua kuenda huko. Nikaenda nikamtafuta huko. Kumtafuta. Hakuna hata daktari hata nani ananiambia mahali yako. Siku 2 ya 3 ndio alipelekwa theater. Siku ya 3. Siku 2 alilala kwa bench. Sasa mimi wakati sasa nilianza kumpata nikienda sasa kumpata huko. Akaniambia tumeambiwa hiyo sasa siku tugoje daktari mpaka tumuone. Na sababu laini ilikuwa kubwa sana. Sasa mimi kufuatilia akaniambia tunalala hapa kwa beji tukiwa wengi. Sasa siku hii nyingine kumpigia simu hakupatikana. Kwenda huko kwa hospitali sikumpata. Kwenda nikamtafuta nikamkosa. Sasa nikaenda sasa kuanza kuingia kwa mawodi. Kwa mawodi kuingia nilikuwa nakataswa. Nikawa nakataswa. Sasa wakati niliingia nikampata huko kwa wodi akaniambia niko sawa, tunagojea sasa kuona ni daktari huku. Ilikuwa siku ngapi sasa? Siku ya 3. Sasa hiyo siku ya 3 kuniambia ati ni daktari sasa wanaona ni yeye amekuja. Okay, nikasema kama unaona na daktari ni sawa. Nikamuuliza uko na shida yoyote unasikia kwa mwili? Akaniambia sina shida yoyote, lakini sasa
sababu sasa tumefika huku na daktari ndio amekuja, wacha sasa tuone na daktari. Okay, sawa. Sasa the following day ndio nilirudi sasa kumwangalia. Sikuambiwa ni mtoto alipata mtoto. Sikuambiwa alifanywa operation. Sikuambiwa chochote amefanyika. Daktari yoyote nikimuuliza ananipeleka hivi. Na niambia mtu kama huwa ajui, hajaona. Sasa mimi nasidwa ni nini naendelea kwa hospitali kubwa level 5 Thika. Sasa ndio sasa nilienda nikauliza matron moja. Akaniambia, mzee, sisi usione kama sisi ni wabaya. Wewe fanya hivi, enda Kenyatta ICU, uende umtafute huko. Wewe ukimpata huko utarudi kutuambia kama umempata. Sasa huo ndio sasa alinipatia kakuru. Kunipatia kakuru nikaenda mpaka Kenyatta. Kwenda Kenyatta ICU. Nikaenda nikagoja masaa ifike na nikaingia. Na nikaenda nikamkuta ICU akiwa inakoma. Kumkuta yako inakoma. Sasa mimi nasidwa inakoma imekujia wapi? Na bibi yangu hakukuwa mgonjwa hata homa. Hata chochote hakuna, ugonjwa alikuwa naye hata kidogo. Hata hospitali hiyo Thika level 5 ni yeye alijipeleka. Sasa mimi nasagaa hii kitu imefanya aende inakoma tena ni nini? Okay. Wakati sasa nilifuatilia sana nikakuta sasa ameanza hata kupata bed sores. Haya. Sasa wakati nilimuona hapo nikamalizana kumuona, sasa tena nikakibia huko Thika. Kukibia Thika, sasa nikauliza maswali. Nikauliza ule matron nilimpata tu. Nikamuuliza shida gani ilisababisha bibi yangu aende ICU Kenyatta? Sababu hakukuwa mgonjwa akikuja kwa hii hospitali. Akaniambia ni mtoto alikuwa anapata. Mzee, ni mtoto alikuwa anapata. Ati mtoto na hiyo mtoto yuko wapi? Hiyo mtoto yuko wapi? Wewe mtoto usiwe na wasiwasi na mtoto. Utafanya hivi, wewe utakuwa naenda kuangalia mama yake, sababu yeye ndio alijilete hapa na yeye ndio tunajua mambo yake. Yeye ndio atakuja kuchukua mtoto, si wewe mzee. Mtoto tuko naye. Mko naye eko wapi? Nataka kuona hiyo mtoto. Nikaonezwa hiyo mtoto. Nikaona mtoto iko sawa. Na mpaka saa hii tuko tunaongea saa hii. Mtoto ni mkubwa. Okay. Na Mungu ni mwema. Nashukuru Mungu sababu ya hayo. Mtoto ni mkubwa, ni kijana. Alijifungua kijana. Ile shida ilitokea. Kwa hiyo ndio sasa apate hiyo mtoto, alifanywa operation. Hiyo operation hii madaktari ndio walimuachilia. Wakamuachilia wakati walimfanya operation, wakimtoa mtoto wakamuachilia. Sasa damu ikaenda ikitoka ati saa 11 ya asubuhi, na walianza hiyo kazi saa 11 ya jioni. Saa 11 ya asubuhi ati ndio walimsona na wakamraza ICU Kenyatta. Sasa shida ya kuenda inakoma ilitokea hapo. Sasa na yeye hakukuwa mgonjwa, niseme nini? Si ugonjwa ametoa hospitali kubwa ya level 5 Thika. Hiyo ndio mimi nasema. Na mimi nasaliti hiyo hospitali kupitia nani? Jona Mwangi. Daktari ule mwenye alikuwa anamshughulikia akiwa pale Kenyatta Hospital, alikueleza ni nini ambayo ilimleta huko? Aliniambia ni hiyo swali nafaa kuuliza Thika. Hiyo swali nafaa kuuliza Thika. Na sifai kuuliza swali yoyote. Pale Kenyatta hukupata majibu. Hakuna. Kenyatta kenye walikuwa nafanya mzuri ni kukubalia mimi masaa yoyote kuenda kumuona kwa ward. Sababu sikukuwa na suiwa Kenyatta. Lakini kwenye nilikuwa na shida kubwa sana ni Thika level 5. Uko Kenyatta ni wakati sasa niliona vile kunaenda. Nikawa naenda asubuhi saa 10 ni kutoka hapa. Naenda Kenyatta saa 10. Kutoka Kenyatta saa 12 tena niko Thika.
nikaenda kuona bibi vile amelala, tena naenda Thika kuona mtoto naye amelala namna gani. Ndio sasa sikose dakika hata moja ya kukosa kueleza kulikuwa naenda namna gani hiyo muda yote. Wakati hiyo niliumia sababu mpaka mahali nilikuwa nafanya kazi huku baba dogo kwa kabuni, nilifutwa kazi juu ya hiyo. Sasa mimi nikawa sasa niko stranded. Rafiki yangu ndio sasa alikuwa ananisaidia na mambo ya bus fare nini mpaka ranchi. Sasa mimi nilikuwa mahali baya kabisa Thika. Sasa ile maswali walikuwa naniuliza, mama ya mtoto umemuona? Umemuona? Amekaa namna gani? Eko inakoma lakini eko kwa ward ICU. Eko ICU. Okay. Sasa endelea tu kumwangalia, uwe na unakuja unatubrief. Okay sawa. Nafuatilia. Nani alikuwa anakuambia hivyo? Ni ile madaktari nilikuwa nakuta huko kwa ward. Haya. Sasa kutoka hapo nikaenda wapi? Nikaenda sasa, akawa sasa amekaa sana huko kwa ICU. Alikaa kwa muda mgani? Alikaa kwa muda wa miezi 5 kwa ICU. Muda wa miezi 5 kwa ICU. Na huko Thika alikuwa amekaa muda wa siku kama 3 hivi. Siku 3. Hizi siku zingine alikaa huko GFB. GFB hakukaa sana. GFB ni wapi? GFB Kenyatta National Hospital wa ward. Alitoka huko ICU akaraswa kwa ward hii ya maternity GFB. Sasa hii GFB huko ndio alipatana na hiyo kifo sasa yake, safari yake ya mwisho. Sasa mimi kuenda nikapiswa, maneno yake nikafunikwa. Kenyatta wakukubali nijue amekufa. Kulingana na vile nilikuwa nafuatilia, walikuwa naona niko na hasira. Sasa sikuambiwa bibi yako amekufa, sikuambiwa chochote. Mimi nikafuatilia mpaka nikamkuta mahali alikuwa amefunikwa na chuka. Sasa kufuatilia namna hiyo, kuuliza daktari, kwani kumeenda namna gani? Kwani mmefanya nini? Daktari wakaniambia, wewe mzee, usituletee makelele. Wewe fuata shida yako kwenye imetoka. Sasa mimi nikasanganyikiwa, nikawa stranded. Kuko na madaktari wale wanaendaga round. Hiyo madaktari niliambiwa ati nigoje yeye akuja nielezee ni nini. Sasa kukuja akaniambia, wewe unafaa kuenda kufanywa counseling. Na saa hiyo bibi amekufa. Sasa nasidwa counseling na peleko kufanya nini kwa counseling, badala aniambiwe ukweli ile iko. Na mimi sasa nasagani, kwa nini mtu anaweza kutoa kifo kwa hospitali kubwa ya government? Hiyo ndio iliniudhi sana, sababu kama tunakaa namna hiyo, nilisaga. Kutoka hapo mimi kulingana na vile sasa niliona, nikaambia sasa hizi ndio vitu zake, beba hizi sasa, eta mufikiria vile mtafanya, ndio sasa mpange siku ya madhisi. Ni sawa. Kutoka hapo nikaenda sasa kufikiria ni nini sasa nitaanza. Sasa kufikiria ni nini nitaanza, ndio sasa niliona vizuri niende nikatafute hizi ofisi za Medical Kenya Board. Nikaenda sasa kutafuta, nikaenda huku kwa Kenya Human Rights. Wakaniambia hapana, enda mahali fulani. Nikatoka hapo nikaenda huku kwingine kunaitwa huku kwingine kwa Maroya. Hii kwa ofisi ya nini? Iko barabara ya 23 kwenda Wayakiwe. Ukienda Nakuru. Nikaenda huko sasa, naye wakaniambia hapana, si huku. Wakanicholea na wakanipatia document yao. Wakaniambia
enda na uambie ni sisi tumekutuma huko. Ukatumwa wapi? Nikatumwa sasa huko kwa Kenya Medical Board, wakanielezea vizuri. Sasa kuenda huko ndio sasa nilienda nika-apply hii case. Ku-apply nikaitiswa 1,000 nikalipa. Sasa hiyo ndio receipt iko hapa. Ile sasa habari nilianza sasa kufuatilia hiyo kesi, nikiendelea sasa na mpango ya kupanga mambo ya madhisi. Sasa nikiendelea kupanga mambo ya madhisi, ile sida tena nilikutana naye ni ya ile pesa nilikuwa naitiswa. Nilikuwa naitiswa pesa mingi madam. Pesa ngapi? Nilikuwa naitiswa elfu sabini sijui 78. Kitu kama 78,000. Hiyo ndio nilikuwa naitiswa ati ni biru ya hospitali na moshari. Mtoto ulikuwa umepewa? Sikukuwa nimepewa. Sasa nikienda huko naenda tu natoka tena huko naenda kufuatilia huko. Sasa wale wananiambia kama amekufa, sasa mtoto ni wa government. Sasa mtoto si wako, ni wa government. Nikawauliza, mnasema nini? Kwa hivyo nyinyi ndio mliua bibi yangu ndio mchukue mtoto. Mkisema ati ni wa government. Bibi yangu si mimi ndio nilikuwa nimesaa hiyo mtoto na hiyo bibi yangu. Sasa mnasema ni wa government namna gani? Hiyo kitu mnafaa mnieleza vizuri sana kuliko nini? Hapana, hapana, huo ndio atatusaidia sababu wewe hakuna mahali umesaini. Okay, nikawauliza kwa hivyo nyinyi ndio mnausaga watoto sababu hii hospitali iko na record kubwa sana watoto kuibiwa hapa. Kwa hivyo hiyo ndio kitu mnafanyaga. Mtanieleza vizuri. Lakini hata mimi mnafaa mniue. Kama mtanipatia mtoto, mnafaa mniue, hata mimi mnipeleke moshari kama vile mmeua mama yake. Sasa hapo ndio niliitiwa madaktari wengine. Wakakuja wakanisikiza, wakaniambia mzee, fanya hivi, wewe enda utafute mtu ya kuangalia hiyo mtoto. Nasikia na uache kupiga kelele na uache kukasirika. Utafute mtu ya kuja kuchukua hiyo mtoto, ule ataangalia hiyo mtoto awe salama. Utaweza kumanage kumwangalia? Nitaweza. Uko na amani utaweza? Kwa hivyo hata kufa? Hapana, hata kufa. Niko na amani hata kufa. Okay. Enda na usikae sana, ukuje kesho. Nikaenda nikachukua sister ya mama yake, ya mama ya hiyo mtoto. Tukaenda naye asubuhi. Na nikasaidiwa na Mungu na marafiki wangu wakanisaidia hata kununua maguo za hiyo mtoto. Sakura ya huyu mtoto mwingine, hata hiyo nikusaidiwa, nilikuwa nasaidiwa. Mtoto huyu mwingine unaona hapa ndio mkuu. Eko na miaka 26. Saa hiyo ndio alikuwa na shida kubwa sana sababu ndio alikuwa nafanya mtihani wa 8. Alikuwa stranded. Sasa hata masomo yake hakupata masomo mzuri. Alipata max 253. Hizo ndio alipata. Lakini angepata max mzuri kulingana na vile alikuwa. Sasa wakati nilianza kufuatilia huko kwa tribunal, niliapply hiyo kesi na agiri moja. Nikapata hiyo receipt. Kupata hiyo receipt sasa nikafuatilia document. Kuko na document zile za madaktari wale wakubwa, wale wanakujaga kwa maward, wanachukua record ya kila mtu vile ako. Sasa hao kupata ripoti yake ndio ilikuwa kibarua kigumu. Na hizo record, hizo sasa ndio nipate hizo record. Walikuwa moja naenda kama miezi mitatu kupata document moja. Sasa nikafuatilia mpaka zote nikazipata. Sasa wakati nilipata zote zile zinafaa, ndio sasa niende tribunal. Nikapatiwa sasa faili na lawyer anaitwa Mwangi wa Medical Board. Akaniambia sasa uko na right ya kuenda tribunal. Waamuzi wa mwisho wa tribunal walituambia tumesikia hizo kesi lakini tumeondolea Kenyatta akaunti 3 sababu makosa imeonekana
imetoka Thika level 5. Kwa hivyo sasa shida iko kwa Thika, na tumesema Thika ilipe nini, ilipe hii kikao 1,600 after 90 days, na iwe imekaa na wewe hiyo nini hospitali ya Thika ikae na wewe kupitia government, musikilizane. Mkikosa kusikilizana, option number 2 ni kwenda kotini. Mliweza kusikilizana? Tukuweza kusikilizana. Sasa ndio board, medical board waliniambia nitafute lawyer. Hebu tueleze, imekuwa miaka ngapi tangu bibi yako age? Kulikuwa mwaka wa 2008. Hiyo ndio alikufa. Sasa kutoka hapo sasa ofisi ya IG ikusema namna hii, kusema ati medical board watoe ripoti, watoe uamuzi na election. Sasa naye medical board naye wakasema sijui hospitali ya Thika inafaa ifanye nini, itoe nini ile mpango yao wanapangaga ya kulipa kitu kama hiyo. Sasa iko kwa document hiyo. Tangu bibi yangu akufe, shida nilikubana na mingi sana, na ile shida nimekubana na mingi nikiwa nimewekwa chumbi kwa kironda, nilikuwa nasikia nikiwa na shida mingi sana, sababu ninaumia juu ya bibi yangu kuaga, na tena nikienda sasa kwa ofisi fulani sipati haki. Ile watoto niliwachiwa, hakuna mtu mwingine wa kuangalia, ni mimi tu na waangalia, na vile mimi na waangalia sina nguvu, sababu hata kazi nilifutwa mahali nilikuwa nafanya kazi. Sasa mimi nakuwa nipata potea, kupata sakura ni bahati. Sasa mimi nimefuatilia kwa hii miaka yote, miaka 12 kufuatilia hii kesi, na mpaka wa leo sijapata justice. Kwa upande wa serikali sijapata justice, kwa upande wa hospitali sijapata justice. Sasa mimi nasidwa ni nini naendelea katika hii maneno yote. Mimi vile nimefuata sasa, nimezeeka. Wakati hiyo sikukuwa nimezeeka vile, sasa nimezeeka mpaka nimeisha nguvu. Sasa mimi nasidwa nitafanya nini na hii watoto, mpaka ule mtoto sasa alikuwa nazaliwa wakati hiyo, yeye ndio sasa eko class 7. Sasa sielewi atasoma namna gani. Huyu mwingine hakumaliza masomo yake juu ya hii masida. Haya sasa saa hii eko na mtoto mwingine, hata saa hii sielewi atasoma namna gani. Huyu mtoto mdogo sielewi waimu sana yangu, na mimi tu wanaangalia tu mikono yangu. Sasa mimi nasidwa, mimi sasa nifanye nini? Nimeridia serikali, nimeridia hospitali, nimeridia kila mmoja ananisikia. Tafadhali mimi naridia mwenye ananisikia aguswe roho tu, aone ile shida niko naye na ile masida napitia, mpaka mahali ya kukaa hapa saa ina kaa. Ni mtu amenipatia mahali ya kulala, sina nyumba, sina mahali ya kukaa. Pesa siwezi koboa nyumba sababu sina pesa ya kulipa, sina kazi, sina nguvu. Sasa nifanye nini jameni? Watu wetu wa Kenya, hata wale weko nje ya Kenya wananisikia. Tafadhali namuomba tafadhali muniangalie na roho ya Mungu. Muniangalie na roho ya Mungu, sababu niko mahali baya, watoto wangu weko kwa mahali baya kabisa. Okay. Sasa mimi nasidwa nifanye nini? Jameni, ukienda pande hii unapelekwa hivi, ukienda pande hii unapelekwa pande hii. Sasa hii ni ofisi ya IG, sielewi inasema nini, sababu hata mimi sikufika mahali nilikuwa nafaa nifike masomo, sikusoma, lakini ile kidogo niko naye ndio inanifikisha mpaka kwa hizo maofisi.
Na sasa watoto wangu nikiapenda hata hao wasome, wafanyie community kazi kama wale wengine naenda nakuta kwa maofisi na wanafanyia community kazi. Sasa sielewi ni kwa nini government haisukui muda hii, haisukui nafasi hii kwa nguvu, ione hii kilio yangu ni nini nafaa kunifanya. Sababu sasa nikikaa hivi ni kupotea, hata watoto wangu wanapotea kama vile mimi nimepotea. Sasa mimi nasagaa ni kwa nini hospitali level 4 level 5 ya Thika nasagaa ni kwa nini ilifanya hii makosa, na iwezi hata kusema sasa hii watoto mpaka wakati hiyo hata kuuliza hiyo mtoto alisurvive. Hakuna hata mmoja amesaniuliza kama mtoto alisurvive. Na sidwa kwani tuko Kenya gani? Kwa wale wa Kenya ambao wangetaka kukusaidia wanaweza kupata kwa namba gani? Kwa wale wanaweza kunisaidia wanafaa wanitafute kwa namba ya 0706 9041 31. Hiyo ndio namba yangu ya Safaricom. Wenye wanafaa kunitafuta, mimi niko hapa kwa wodi inaitwa Kahawa West, na ni boundary ya Kahawa West na Kahawa, na hiyo Kahawa inaitwa Kamuthi Sublocation. Hiyo ndio mimi niko. Tuko News spoke to Thika Level 5 Hospital concerning the Medical Practitioners and Dentist Board findings. The board tasked the hospital to set a mechanism to negotiate settlement with the complainant. The facility advised Mr. James Maina to address the matter to the county secretary through his lawyer.